Unanijaribu. Ah, babe, nipe t-shirt. Babe. Wachana mimi. Wachana mimi. Kine. Nile shauri yako. Sinsa ide t-shirt basi. Siku pei. Ah, babe, nisede t-shirt bara. Wachana mimi. Nisede t-shirt. Ah! Sasa ni siishi. Ah, beba, beb, beba na. Nitakuuma hali. Nipe t-shirt bana. Ah, sasa tena nataka beb. Ah! Unajua sipendi kutekerenywa. Sasa unanitekerenya kwa nini? Nipe t-shirt, unipe t-shirt basi. Sisi t-shirt nimekupea ukarusha. T-shirt niko karibu na wewe. T-shirt siko karibu na kuliko venye iko karibu na mimi. Si ndio umeirusha hapo? Wewe ndio umerusha. Si nimekutia short, ukanipatia short na t-shirt. Mimi siko ready for t-shirt. Nikakurudishia t-shirt unishikie, nivae short. Sasa hii nataka kuvaa short, niko ready. Nipe t-shirt. Babe. Si unapita hii mlango. Nipe t-shirt. Akiwaacha kunitekerenya. Sasa unipe t-shirt basi. Nipe t-shirt. Wacha kula maembe. Wacha kula maembe wewe. Nitakuuma babe. Nipe t-shirt. Babe nitakuuma. Nipe t-shirt. Babe. So unanipea saa hii? Surely. Wezi ngoja mpaka nimalize kuvaa shorts. Wewe utaniwaacha. Utanikoma babe. Nishike t-shirt. Mpaka nimalize kuvaa shorts. Nishike t-shirt na mkono mmoja. Kula na maembe na mkono mmoja. Babe, nishike t-shirt. Babe, nishike t-shirt, please. Unarusha t-shirt yangu. Utakupea. Unarusha t-shirt yangu. Unarusha t-shirt yangu. Nipe t-shirt wewe. Aki, please. Nipe t-shirt. Please. Nipe t-shirt yangu. Sasa sitaenjoy maembe kabisa, umesema kabisa. Kai, babe, unanishautia. Kabisa. Babe, unanishautia. Sinu unanisumbua. Sambona sawa ni hati. Unanisumbua, unaona tu venye niko nimelala tu ivo. Hapa. Mimi hata... Unanivunja ego hivo. Beb. Ima embe ya ukuli. Haki beb, sijui tunaulizana ni. Wacha tu nikule maembe na ama. Msede t-shirt yangu, please. Mimi ni innocent. Sijui na jamii ya nini. Umejam? Eh? Umejam? Babe. Hey, wachana mimi. Nitakuuma. Sasa babe, sora naumia nini? Baby. Baby, shida nini? Nasile t-shirt story isha. Oh, buju. Unaniuma. Aki ya Mungu. Unaniuma. Unaniuma. Aki ya Mungu. Oh, Karalia. Oh.